acha nipande huku juu kwenye niliambiwa nisipande, nione vile kunaendelea kujengwa. Nikaanza kufungua milango, nikaenda nikapata kuna room moja ilikuwa na fridge. So nilitaka kujua chini na vile kuna fridges mingi, tuko na fridge mob, tuko na room 2 za fridge chini, kwani mpaka juu kuna fridge. So nilienda na kierere yangu nikafungua ile fridge, nikaona mwili ya mtu iko nusu, kichwa peke yake ndio hakuna, na fridge haikuwa imepanguzwa, ilikuwa na damu. Nikamwambia in case mnikose online, mimi sasa niko kwa danger. In case mnikose mahali popote, mjue sasa niko kwa danger. Kuna rooms kadhaa kama 2 nilikuwa ninaingia, ukitaka kuosha, ukienda kupanguza kama ni vitu unapata chain. Nini yake ni nyoka kabisa. Nini yake kabisa ni nyoka, but ni chain, but ni nyoka kabisa mpaka kichwa. Yeah. Na hizo unaambiwa usiguze. Hizo vitu usiguze. Vitu zilikuwa kwa hiyo building ni mapaka kubwa zinatoshana na watu. Yaani ilikuwa mahali pabaya sana. I'm Elizabeth Njoki Githumbi. Nimezaliwa Nakuru County. Pande ya Mwariki. Tumezaliwa tukiwa watoto 5. Nikiwa first born. Nafuatwa na kijana. Msichana anafuata, then msichana mwingine, and then kijana. Mimi kusoma nilisoma, nikafika kidato cha 8. Sikuendelea ni kwa sababu wazazi wangu hawakuwa na huo uwezo wa kuniendeleza. So nikiwa 16 years nilianza hii kazi ya kujifunza kazi ya nyumba. So nimeendelea nayo, but ilipofika 2007 nilibarikiwa na mtoto wa msichana wa kwanza ambaye ni first born. Then kukaa miaka 2 nikabarikiwa na mwingine wa pili, but after nimebarikiwa na huyu wa kwanza nilipitia magumu mengi sana. Na huyo msichana akakuwa alipatwa na ugonjwa wa meningitis. So nilipitia challenges mob, mambo na bill, mimi pangu sikuolewa. So but Mungu ni mzuri, alirudi akamuondolea ugonjwa wa meningitis. Na after nimaliza kama 2 years nikafanikiwa na mwingine, bado msichana wa kufuata. And sababu ya kupitia shida nyingi sana. Okay, first born nilikuwa namlelea nyumbani kwetu, but after nimejua nimeshika mimba ingine, nilihama kwetu. Nikatafuta mahali pako tu hivyo, nikaanza kujikaisha. Huyu wa pili kwa sababu ya shida zenye nilikuwa nazo, nilikosa hata pesa ya kuenda hospitali kujifungua, na nikajisaidia nikiwa mimi mwenyewe, nikajizaisha mwenyewe. Kwa nyumba niligojea tu kwa nyumba because sikuwa na otherwise. So nilikaa, sikuwahi zalisha mtu mwingine, sikuwahi ona mtu akizaa, but nilikaa tu nikafunga mlango yangu, nikagojea mtoto kwa nyumba. But kwa neema ya Mungu akafaulu na ako salama saa hizi. In fact hata kwa hizo miezi zote 8 sikutoka nimeenda kliniki ya mtoto ya ujauzito. Kuna ile inaitagwa umbilical cord. Ulikata na nini? Nilitumia kisu na nikafunga na kamba ya gunia. Mimi nilikuwa nimefika mwisho kwa hata huyu mtoto sikuwa ninamtaka. In fact hata nilipompata nilianza kumfunika ili Mungu amchukue, but hakumchukua. Namwekelea mablanketi mingi ndio asipumue. Apumzike aniache, ni kwa vile mashida ilikuwa mingi juu hata sina cha kukula. Sina cha kukunywa, sina vile ndamvarisha, so hata nguo sikuwa nazo, alitumia za first born. Nilifika mahali kwa saa hii mtu akitaka kunikosea niaguze huyo mtoto. Although nilikaa sana nikimfunika mpaka akafika kama miezi 5 nikijaribu tu aende, kwa hata sikuwa nampenda hiyo, nilikuwa nabeba first born, yeye namwacha kwa nyumba naenda shughuli zangu, yeye namwacha nimemfunika huko. But nikirudi nakuta tu kile kitu kubwa yenye amefanya ni kusweat tu, but hakuna mahali ameenda. But for now ikiwa mtu anataka kunikosea niajaribu aguze Joy. Yeah. Okay, niliendelea kukaa tu huko after mtoto amekuwa kwa tu kidogo. Akiwa mdogo at least nawaacha naenda nafulia, nafanya kazi ya kibarua ya kufulia watu manguo. Nikipata 200 ninakuja tunakula, tunasurvive hiyo siku. So tuliendelea hivyo tu. But alipofikisha kama mwaka moja sasa nikatafuta kazi kwa butchery. Nikapata job kwa butchery akiwa 1 year. So kwa butchery sikukaa sana, ni kwa sababu sikuwa nimezoea kuona TV. Nikagundua nimesimamishwa kazi kwa sababu ya kuzubaa na wimbo ya Shiro wa GP. Gani hiyo? Nyani. Wakiimba mimi sikujua boss ako around.
Kumbe alikuwa amekaa mahali ananiangalia. Akaona nimezubaa muda mrefu, sababu hiyo wimbo iliniingia ikanikunywa ikanivuruta. Sasa hata nikasahau niko na customer anataka supu. So customer anaanza kuzunguka akitafuta mwenye anauza supu na mimi nimezubaia Shiro wa GP. Yeah. So hapo na hapo akaniambia kaa chini kwanza, akanitokezea tu kama bila mimi kujua. Akaniambia kaa chini watch wimbo. So mimi nilishikwa na mshtuko na hapo ndio nilisimamishwa kwa hiyo kazi. Kutoka hapo nikaenda nikatafuta kazi ya nyumba. Nikaacha watoto nyumbani kwa mama yangu. Nikatafuta kazi ya nyumba place ya Naivasha. So nilifanya kazi ya nyumba, although kazi za nyumba zina challenges mob, lakini mimi in fact kutoka nijijue sasa kazi yenye nimefanya sana ni hiyo. Ndio sasa ya butchery nimefanya hiyo mara moja. So mimi kulea watoto wangu ni hiyo ya mpaka hapo kazi ya nyumba. Nikaenda Naivasha, huko ndiko nilifanya kazi sana. Nikafanya almost 6 years kwa nyumba moja. Kisha nikatoka kwanza. Nikasikia nikimisi watoto. So hiyo kuombaomba ruhusa nione watoto, tena huyo mama akanisimamisha kazi. Kumaliza hivyo ndio nilishikwa na hii roho ya kwenda Saudi Arabia. And before that saa ile ninapanga tu kwenda Saudi Arabia. Sijui kama ni kitu ilikuwa ina happen, nisiende ama kulikuwa kunaenda aje. Nikapata accident ya motorbike. Na ndio nikavunjika hadi meno, mkono yangu. Nikakaa kwanza kama miaka 2 nyumbani bila kufanya chochote. Na shida mingi sana. As in niseme kwa watoto wangu vile nimewalea, hata kufikia saa hii hata hawajajua pizza ni nini. Hawajui hiyo mambo na kuku ya KFC ni nini, hawajui. Wanasikianga na watoto wengine. Niseme tu nimelea watoto na shida, but after kupona niliendelea kufikiria tu hiyo mambo ya process ya Saudi. Na ndio nikafikiria nikapanga. Ulikuwa unajua Saudi kuko aje ama ni mtu alikuwa anakuguide? Okay. Kuna msichana my neighbor kwetu nyumbani, ni neighbor kwetu. Nikiona vile anafanyia wazazi wake, nikakuwa na hiyo tamaa. Nikiona vile anafanyia watoto wao birthdays, nikasikia tamaa. Hakuwa na mtoto. So nilikuwa ninaongea na yeye online. Nikamwambia uko kuko aje? Akaniambia ni kuzuri, si nyumba zote zinakuanga mbaya. Na ndio sababu nikakata tamaa ya nikakubali kuenda pande hiyo. Although sasa nilienda kama yeye ashamaliza miaka 2. But alirudi the same house. Nilienda Saudi Arabia 2021 November. So yeye alikuwa amemaliza miaka 2. Mimi nikienda nikifika huko yeye ni kurudi alikuwa anarudi. But akaniambia juu sijamaliza kufanya kile nilikuwa nafanya, nitarudi the same house na niendelee na kazi. Mimi nikiwa tu huko tukaendelea kuchat, nikatoka vizuri 2021 hapa hiyo November, nikafika Saudi Arabia. Ulienda na agency gani? Sunach. Inaitwa Sunach Agency. Okay, nilitoka tukiwa wasichana 4 na tukafika vizuri. Nilipofika mahali pale, nilikuta boma yenye nimefika ni boma kubwa sana. Haikuwa na wazazi. Ni watoto walikuwa wana guide ile boma. So first born alikuwa kijana, kulikuwa na watoto 6. Na second born alikuwa msichana, hao ndio nilikuwa naita kama bosses wangu. Although walikuwa na makwao, na kwao nyumbani kwa nilifanya kazi kulikuwa kumebaki watoto 2 ambao tu hawajaoleka, ndio nilikuwa nasimamia. But boss wangu wenye wananilipa ni hao ambao mmoja ameoa, mwingine ameolewa. So kuna msichana nilipata mahali pale alikuwa anafanyia msichana huyo boss wangu madam. Na tulikuwa tunaongea na yeye, ananipea story mingi. Ananiambia kuna msichana amekuwa huko, hajakuwa akipatikana kwa hiyo boma. So mimi nikamuuliza kwani alienda aje? Ananiambia hajui vile alienda. So nikasema it's okay, mimi nitajingangana, nitafanya nimeona si mahali pabaya, sababu watoto ni 2 sitasumbuka sana. So tunaongea tu vizuri. Mwezi wa kwanza nikalipwa pesa vizuri. Mwezi wa pili nikalipwa. Okay, kama kuna kitu mzuri siwezi semea hao watu. Kukula walinipea chakula vizuri kabisa. Chakula hawakuninyima. Na sasa juu wewe hauko unajua Kiarabu, ulifanya aje? Ama ulikuwa unafunza na huyo msichana? Alikuwa Mganda. And alikuwa anakuja saa ile familia inakuja, anakuja kutembea, but tulikuwa tunaongea sasa English, tulikuwa tunaongea hiyo lugha. But sasa sababu ya watoto wanakuongelesha hiyo hawajui English, unaenda ukijuanga pole pole. So ndio sababu nilijikuta nimejua Kiarabu. Mwezi wa kwanza nililipwa vizuri pesa yangu, ilikuwa 25,000.
nikatumua vizuri. Mwezi wa pili, niseme nilipo kama miezi 4 vizuri. But nikienda kumaliza mwezi wa 5, walinisetia moto kwa kitchen. Sababu haikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kuwasha gas. Nilienda nikawasha, jikoni ikachomeka. Vitu kadhaa zikaharibika. Na kutoka hapo mshahara wangu ikakuwa sipewi sasa mshahara. Kufika hapo wakasema watakuwa wananitumia pesa kidogo, ingine ninajiwekea kwa bag. Waarabu wanakuanga na mambo yenye hata unaweza shindwa, hauelewi vizuri. Sababu utakuta msichana hata anaoga kwa bafu, unashindwa ile mashini imemwangukia kutoka wapi, kutoka kwa bafu, na anakufa ama anavunjika. So hata hiyo moto sioni vile naweza enda kuwasha kiberiti hata kabla sijaguzisha kwa gas kuna waka jikoni. So kuna vile tu walikuwa wameset ndio isemekane ni mimi nimefanya hivyo. Ndio wanichukulie makosa ikuwe pande yangu. So mimi kuanzia hapo na hapo sikuwa nalipwa pesa yangu, nilikuwa napewa pesa kidogo, cash yote inakaa kwa bag. Nikaambiwa niweke kwa bag, nitabadilisha nikienda nyumbani. Sikushinda nikibishana nao sababu mahali huko unajua ni mbali, si mahali unaweza pata gari ya kurudi kwenu. Ile nyumba ilikuwa kubwa and kulikuwa na first floor, second floor, nilikuwa nalala second floor na third floor. But kuna hiyo third floor nilikuwa nimeambiwa nisiende kwa sababu hata hakuna watu wanakaa ndani. Na alafu haijaisha kujengwa. Na mimi nikatilia maanani nikasema it's okay. So nikakuwa ninafanya kazi pande hii nyingine. Tumesonga tu vizuri, tumekuja na mwendo tu vizuri. Sikukataa, sikubishana nao mambo na pesa nusu ama nini. Ile nyumba ilikuwa na mpaka bunduki ambazo unakuta sisi ndio tunazipanguza. Nilikuwa na bunduki 2 kwa nyumba yenye nikiclean nyumba lazima nizipanguze. So ile nyumba nilikuwa ninakaa tu na wasiwasi. Hata ingawa hakuna mtu nilitoka nimeambia, nilikuwa ninakaa tu niko sawa. Nikiongea na mtu wa nyumbani as a family, niko sawa. Sikuwahi waonyesha chochote. Lakini ikafika wakati nimebakisha kama miezi 8 ni home. Ndio nilikaa nikasema, wacha nipande huku juu kwenye niliambiwa nisipande. Nione vile kunaendelea kujengwa. So nikapanda juu, nikaanza kufungua milango. Nikaenda nikapata kuna room moja ilikuwa na fridge. So nilitaka kujua chini na vile kuna fridges mingi, tuko na fridge mob, tuko na room 2 za fridge chini, kwani mpaka juu kuna fridge. So nilienda na kiherere yangu nikafungua ile fridge, nikaona mwili ya mtu iko nusu, kichwa peke yake ndio hakuna, na fridge haikuwa imepanguzwa, ilikuwa na damu. So si kutake any action, nilikaa tu na shangao yangu mimi peke yangu bila kuambia mtu wote, bila kuonyesha mtu wote. Kufika hapo hata sikuangalia rooms zingine, ilibidi niteremke chini. So kutoka hapo ndio maisha yangu nikakuwa ni kama sasa nimechange, nikakuwa ni kama niko tu hata sijielewi. Hiyo mwili vile uliabona msichana ule mlikuwa Uganda? No, ni msichana sasa mwingine. Alikwambia kuna msichana alikuwa amepotea patikania. So kwa akili nikajua ni yeye. Na kwa bedroom yangu yenye nilikuwa nalala kulikuwa na bagi, ilikuwa na manguo na viatu. So nikajua ni za huyu msichana. But sikuonyesha mtu wote hata kwa hiyo familia kama nishawahiona kitu kama hiyo. Hakukuwa na kamera? Na upande ya juu hakukuwa na kamera. Kamera zilikuwa sitting room chini na nje ya gate. Zilikuwa 3 na 1 kitchen. Yeah. Huyo msichana uliona kama ni nini ilifanyika? Okay, sikuweza kujua nini ilifanyika, but ninaona kama ni hiyo, kama kutolewa sacrifice. Ni kama kichwa juu, ni kichwa peke yake ilienda. So sikujua hii mwili mwingine wanataka waifanyie nini. Yeah. Na mwili ilikuwa tuna nguo. Na kuangalia alikuwa msichana mweusi, so nikajua either Uganda ama Mkenya. But at last kabisa, at the end of the story, nilikuja kujijazia ni nini. Nikakaa na wasiwasi yangu. Hata sasa kukula imekuwa sasa ni kama nimepunguza. Sikuli vile nilikuwa nakula. Nikakuwa tu niko chini, but sasa maombi yangu ilikuwa ni Mungu usiachilie na mimi nibaki kwa fridge kama huyu msichana. Uniwezeshe nimalize contract niende nyumbani vizuri. So niliendelea tu kukaa, although ilikuwa ngumu sana, but hauwezi toka.
kwa sababu kwa Waarabu kunakuwa kumefungwa kila mahali. Kwa fence vile wasichana wanaenda kuruka, unakutanga wasichana wameruka wamevunjika miguu, na hiyo ni kitu niliishi kuogopa. Nisivunjike mahali. So mimi niendelea kuvumilia na nika assume hakuna kitu yote nimeona. So kama nikakaa hivyo kama miezi 3. Kama nimebakisha 5 months. Ikafika wakati ilikuwa ni wakati wa Sunday. So my boss, huyo kijana wa nyumba wa hiyo first born wa hiyo boma, akanipigia simu, hakukuwa kwa boma. Akanipigia simu anahitaji picha yangu. Mimi sababu sikuwa na mambo mingi kwa akili yangu, nikamtumia tu picha yangu nikiwa na uniform ya kazi. Na nikamuuliza hiyo iko sawa, na akakubali akasema ndio. Tulikuwa tunaongea naye kutumia WhatsApp. So mimi kumaliza kutuma, nikaambia Mungu ikiwa picha yangu after sasa nimetuma, ndio sasa hiyo kitu ilinirudia, nikasema ikiwa hii picha nimetuma ikafanya mambo mbaya, wewe Mungu nitangulie. And kesho yake on Monday, madam wangu akakuja, nikakuwa na nguvu ya kumuuliza, na picha yangu brother yako alitisha, inaweza kuwa ilikuwa ya nini? Okay, madam akanijibu kwa uzuri, hakuonyesha chochote. Akanijibu akaniambia alikuwa anataka kubadilisha income yangu, income ni ID. Alikuwa anataka kubadilisha income yangu kuirenew kwa sababu ilikuwa imeexpire. So nikamwambia it's okay, but nikamuuliza na kwa nini mna renew saa hii na ili expire nilipomaliza 1 year. Akasema hapana, tuko tunafikiria mambo ya kuirenew. Tuko tunasema haitakuwa na issue yoyote, but serikali imesema lazima kila kadama akuwe na hiyo income. So nikamwambia it's okay, kama ni hivyo ni sawa tu, na nikamaliza. So mimi niliendelea na maombi yangu bado ya picha yangu juu nimeanza kukua na doubt. Tuesday kufika ni kesho yake. Nikaona wote wamekuja kama kawaida vile wamezoea kukuja jioni wakijiandaa kunywa kahawa. Kabla hawaja kunywa kahawa wakaniita wakiwa wote kwa nyumba as a family. Nikashindwa ni kwani hao watu ni nini wameona nimefanya ama ni aje kunaenda. So nikaenda nikatii, nikakaa chini nikasikiza vile wanasema. Wakaniambia serikali ya huko Saudi Arabia imebadilisha, imesema lazima kila kadama aende nyumbani kwa wiki 2 ndio akuje upya apewe ID mpya, na hiyo ni lazima. So mimi nikawauliza Kenyans wote kwa hivyo tunaenda nyumbani ndio tukuje tupewe nini mpya? Wakasema ndio. So mimi sikutaka kubishana na wale watu kwa sababu la kwanza huyo boss wangu mwanaume ni askari, huyo mwanaume mwingine pia ni askari, so nilikuwa na askari 2 kwa nyumba. Sikubishana nao, kile niliwauliza na tunaenda lini? Serikali yenu ya Saudi imesema tunaenda lini? Wakaniambia mnaenda kesho. Nikauliza kesho? Kesho Wednesday, hii mambo ni ya leo tena mnasema kesho? Ati nikauliza okay, haina shida, tunaenda saa ngapi? Wakaniambia ni saa 7 za mchana. Kuuliza ni saa 7 ya usiku ama ni ya mchana? Wakasema ni saa 7 ya mchana. Nikawaambia sawa sawa, haina shida. So sisi wote tunaenda wiki 2 then turudi. Tena tukimaliza contract hata kama uko na mwezi mmoja tena mtulipie ndege ya kwenda huko. Wakasema ya sababu hii ni serikali wamewalipia kuenda na kurudi. Nikasema it's okay. Hapo nikapanda kwa room yangu, nikaenda nikapigia watu kadhaa, nikauliza kama wamesikia hiyo habari, wakasema no. So mimi tayari kuanzia hapo nikajua kuna danger mbele yangu. Yeah. Hiyo Wednesday kufika asubuhi, niko kwa room yangu, sikuweza kutoka hata hiyo siku, sikula sapa. Niliomba the whole night nikiambia Mungu asiwache mimi nirudi Kenya nikiwa maiti. Ile hali nilikuja mahali hapa sababu ya watoto wangu ili niweze kuwasomesha. Kwa sababu ya yale tumepitia, nilikuwa nataka kujaribu kuwainua kiasi. So asubuhi kuamka ilikuwa Wednesday. Nikaamka asubuhi, nikaanza kujitayarisha polepole tu. And my madam akaniambia kama unapaka usipaki nguo zote ni kwa sababu unaenda urudi. Nikamwambia ni sawa. So
kile nilifanya, nilipaka nguo zangu peke yake za Kenya, zile ambazo nilikuwa nimetoka nazo Kenya, nikapaka kwa bagi yangu, nikajitayarisha. Nikaona ametoka kidogo but alirudi akarudi. Kufika saa 5:30 nikaamua niache nimeclean bedroom yangu, sababu wamesema tunaenda kama na turudi, niache bedroom yangu ikiwa safi. So nikienda kumaliza tu kuclean hivi, mimi nilikuwa nimejitayarisha, nimevaa kikenya but viatu sikuwa nimevalia. Nikatoka kuweka takataka nje. Sasa hiyo madamu wangu amesharudi. Kuweka takataka nje ndio niliona gari moja ambayo sijui. Nikiweka takataka, juu gate ilikuwa wazi, ndio boss wangu alikuwa anaingia. Nikaweka takataka nje, nikaona gari sijui, nikaona watu sijui wawili ambaye ni mke na mume wake. Mimi kurudi ndani, mwanamke aliingia na mzee akabaki kwa gari. So nikaingia sitting room, ule mgeni akakuja akanipata sitting room, tayari nishateremsha bagi yangu, niko ready, viatu ziko hapo chini but sijavaa. Nikakaa. Huyo mgeni kufika hakunisalimia. Alikalia kiti na kuanza kuniangalia, alikuwa na badge yenye sikujua ni ya nini, but baadaye nilirudi nikajua. So mimi nimekaa tu kwa stairs, madamu wangu ako kando kwa kiti, amekaa, naona tu ako kwa simu, na mimi nikajifanya hata mimi kuwa kwa simu. So after nimemaliza tu hivyo nikaambia madam akaniambia umemaliza kujitayarisha? Nikamwambia ya nimemaliza, ni viatu tu. Na sasa kile nataka madam, naomba unisaidie passport yangu na ticket ya kunionyesha kuwa ni Kenya ninaenda. Akaniambia hizo vitu zote hazina shida, nitakupatilia airport. Okay. Nikamuuliza airport, kwa hivyo tunaenda na wewe? Akasema ndio tunaenda na wewe. Nikasema it's okay. But hata kama tunaenda na wewe nisaidie tu basi hata passport nijibebe mwenyewe. Sababu ya mimi kuitisha hii passport sana, ninaona akizunguka nayo sana. Na nikarudi nikakuli, nikamwambia ni sawa. Nikajifanya niko kwa simu dakika kidogo, nikaona amepatilia my boss, amepatilia mama mgeni, akampatilia passport yangu, akidhani mimi mwenyewe sijaiona. So huyu mama alichukua hiyo passport yangu na akaweka kwa handbag yake. Na after kuweka kwa handbag yake, mimi nimekaa tu najifanya sijaona chochote, wakaitana kuongea huko. Sikujua kile wameenda kuongea. So mimi hapo nilienda nikachukua passport yangu bila yeye kujua, juu aliacha bag yake ikiwa open, na nikaificha kwa makwapa yangu. And dakika 2 wakarudi, sijui ni nini walifikiria, wakupata huyo mama mgeni akapata sijavaa viatu, akaanza kuniambia niharakishe nivae viatu, masaa imeenda. So hapo ndio nilipata courage, nikamuuliza na mbona unaniharakisha na mimi sikujui? Kwani mimi naenda na wewe mahali? Ule mama alishikwa na hasira juu ya hiyo swali peke yake. Akakuja, akanianza kunivuruta nywele, akaanza kunipiga. Akanipiga vizuri tu, na mimi nikasema sitang'ang'ana na yeye sana kwa sababu ninajua wenye hii nyumba ni maaskari, naweza fanywa kitu mbaya. Akang'ang'ana na mimi, but at last nilikubali kuvaa viatu. Kumbe madamu wangu alikuwa kando anapiga simu, anaambia brother yake mimi ndio nimeanza vita. And au brother zake wakakuja mpaka na uniform za kazi. Mimi kuona nikakuwa na uoga, nikajifungia room fulani hapo. Na ilikuwa na freezer. Kama mnavyojua, in Saudi Arabia, hao watu huwa hawawaeki chogiwe ati utajifungia ndani. Najua Saudi Arabia huwa wanatoa ufungu, ukishaingia kukikuwa na msichana wanatoa ufungu, na hakuna gashogi, hakuna hiyo konji. So mimi nilijifungia but nilijikinga kutumia mgongo yangu, sababu nimeona maaskari wameingia na ni bosses wangu, but niliwaogopa sababu imesemekana ni mimi nimepiga ule mgeni. So nilifunga nikiwa na simu yangu, nikatumia my best friend mmoja, nikamwambia in case mnikose online, mimi sasa niko kwa danger. In case mnikose mahali popote, mjue sasa niko kwa danger. So dakika 2 nikasikia mlango inasukumwa, na mimi kabisa nikajikaza na mgongo, na mimi nikasukuma na mgongo wangu nimalize kuongea na simu. Nikiacha sasa ujumbe juu nilikuwa ninajua hii simu yangu inaweza enda. So hawa watu kusikia ninatuma voices, walinizimia wifi. So hata records nilikuwa natuma hazikuweza kufika. And kutoka hapo ikabidi mimi ni cool kwanza.
Juu sasa wamezima wifi, sina lingine. Nikachomfungua simu yangu, nikatoa line yangu ya Kenya, nikaiweka kwa mfuko yangu. Simu ikabaki bila line yoyote. And nikarudi, nikakuwa chini kidogo, nikaambiwa nifungue mlango, bado nikakataa. Nikauliza kwa uzuri, nikamuuliza huyo boss wangu, Abdalla, ni kweli ninaenda Kenya? Na hii mambo yote yenye ina happen hapa. Akaniambia ndio, unaenda, hata ni wewe umeleta mambo mingi. Ungekuwa umeshatoka na masaa imeenda. So wakati walifungua mlango hawakukuchapa? So mimi waliona nimenyenyekea, nikawaambia it's okay. Kama ni Kenya ninaenda, nimekubali kufungua mlango. So kitu ya kwanza mimi kufungua mlango, kile walifanya walinyang'anya simu yangu. Na wakaniambia niweke password kwa hii simu. So mimi juu nilijua nataka kutuma hizi voices zikuenda na nilikuwa nataka zifikie watu, marafiki wangu nilikuwa nawaambia ndio wazazi wasisumbuka kunitafuta. Nikampatia simu, nikamwambia mimi hii kikwetu kuweka password kwa simu yako ni makosa. Hata kuwekea mtu wenu ni makosa. Simu yako ni your private, so haufai kufungulia mtu wowote. Okay, Abdalla akasema kama ni hivyo, utaenda bila simu na ukienda unaenda urudi, after 2 weeks utapata simu yako ikiwa sawa. Si kubishana nao, ujue obvious ukishaona uniform mahali unakuwa na uoga, ukikumbuka ile nyumba unapanguzaga bunduki, au otherwise inabidi tu ukuwe mpole. So nikakubali, nikamwambia ni sawa, kama simu nitapata ni sawa, sikuwa na shida yoyote. Nikakubali, nikawapatia simu yangu. Na nikatoka, nikaanza kuvaa viatu. Sasa niende kwenye ninaenda. Okay, kutoka hapo niliona nimeongozwa na ule mama, ndio alitoka wa kwanza. Nikavuta bag yangu, nikatoka. Kumbuka hapo pesa yangu iko kwa bag, nguo zangu ziko kwa bag, each and everything, mpaka ID yangu, kila kitu, documents zangu ziko hapo. Kile niko nacho kabisa kwa mwili yangu, niko na line yangu ya simu na niko na passport. So niliongozwa na huyu mama mgeni. Akatoka akiwa wa kwanza na akatoka nje ya gate, akaenda kama ameshika gari, mlango wa gari mimi niingie. Mimi nikatoka wa pili, but mimi after kutoka, sababu ukishatoka nje ya gate hauwezi jifungulia ndio urudi ndani. Nikaambiwa na bosses wangu, Elizabeth, mahali salama, na wewe yako ni hivyo, hapa haurudi tena. So mimi kusikia hivyo na tayari sijaingia kwa gari, hata afadhali wangengoja niingie kwa gari. Nikaweka bag yangu chini, sababu kitu ya kwanza yenye niliona kwa ile gari after nimefunguliwa mlango ni msichana akilia huko ndani, ambaye alikuwa ni msichana. Sikujua sasa kama ni Mkenya ama ni Uganda, hapo sikujua vizuri, but alikuwa mweusi. So mimi kuona hivyo, niliachilia bag yangu. Huyu mama amejaribu kunifungulia mlango, nikamsukuma kando na nikaanza kukimbia mbio na miguu yangu. Kukimbia wakajaribu kunifuata na gari, but nikaambia huyo driver wetu wa compound, ukijaribu kushuka kunishika, it is better nijigongeshe gari nikufe kwa kugongwa na gari, but nisichukuliwe na watu kama nyinyi. So mimi nimeacha vitu zangu, nikaendelea safari. After kuambia driver hivyo, akarudi nyuma. Akarudi kwenye ametoka na gari, akarudi nyumbani. So mimi nilijifungia mahali, niliingia mahali kwa building ambayo haijaisha. Vitu zilikuwa kwa hiyo building, tunaelekea kufika jioni. Vitu zilikuwa kwa hiyo building ni mapaka kubwa zinatoshana na watu. Yaani ilikuwa mahali pabaya sana. Na nilikaa hiyo place for 4 days, bila chakula, bila maji, bila kuoga. Ilikuwa mbali. Juu nilikimbia mahali mbali. Penye hata ni kama ni Mungu alikuwa ananitumia, juu nilishindwa hata mbio yenyewe ilikuwa inatoka wapi, kwa vile nilikuwa mkubwa. So ilikuwa mahali mbali, nilikaa 4 days bila chochote, bila hata kuoga. So nikienda kufika vile nimaliza 4 days, siku ya 5 nikasikia nimewezwa na nimelemewa. Nikaona nitakufia pale kwa ile building. So nikaanza kutembea tu polepole, sina nguvu, juu vile ninanuka uchafu. Nikaanza tu kutembea polepole. Kufika mahali nikaona watu na uniform kama za bosses wangu, na nikasema hapo pengine police station. Na hapo nikafika kwa hiyo gate na nikawelcomeiwa niingie ndani, but before niingie waliniuliza uko na passport, nikasema ndio. So niliingia huko ndani,
na kitu ya kwanza juu sikuwa na nguvu hata ya kuwaongelesha, niliwaomba maji ya kukunywa. Walikuwa wazuri, walinisaidia na maji, nikakunywa lita kama 2 nikamaliza yote. Wakaniuliza what happened. Wale watu huko Saudi Arabia sijui hata wanakuanga wamesoma vitu gani, hawaelewi English yoyote. So nilichukua simu nikaandika na English, ikawaletea na Kiarabu yote juu singeweza kuwapa story from the beginning na Kiarabu na nimalizie vizuri. So ilibidi wanipatie simu niwaandikie kwa simu yao. Kumaliza nikaona hata hao wameshikwa na mshangao na hiyo story. So nikaingizwa kwa ofisi and wakachukua passport, wakajaribu kupigia ule boss wangu. Hata wakajaribu mpaka aniletee vitu zangu na akakata kabisa. Hakukubali kukuja. Jina yenye nilisikia alisema jina deportation, hapo nikajua obviously nimeshatumwa deportation, amekubali niende deportation. So mimi nilikaa tu kidogo na hao kukaa kama 1 hour hivi, wakanichukua wakanipeleka deportation. But hapo at least niko na nguvu sababu nimeshakunywa maji. Kufika deportation nikashughulikiwa huko. And huko ni kuzuri, deportation ni kuzuri, shida ni watu ndio wako na shida mingi. But ni kuzuri, ni mahali kuna mpaka swimming pool, kuna freedom. Unaweza fanya venye unaweza taka ukiwa huko ndani. Kukula uko sawa, each and everything. Shida ni ati huko deportation wa Kenya ni wengi. Hata ukifika wewe mwenyewe, ukifika mahali pale ukiangalia shida zako na usikie shida ya mwingine, utaona yako ni sosa. Yako sio kitu. Unakuta msichana alijaribu kubishana na boss, akarushwa kutoka 3rd floor mpaka chini, akavunjika mikono, akavunjika miguu. Sasa watu wamejaa huko, wako kwa wheelchair. Wengine wanalia, wanashindwa wataanzia wapi. Ukiwa deportation, boss wako anaweza kuamulia ukae huko hata miaka 2. Akulipie chakula ukule, but unateseka, hauendi nyumbani. So hao watu si kama watu, sijui hata wataitwa vitu gani. So mimi kwa bahati mzuri nilimake friends na wasichana kadhaa hapo walikuwa wameumia sana. And wakanisaidia, hata kama hawakuwa na vitu mingi, nilipata nguo ya kuchange, nikaoga uchafu yangu na nikavaa nguo safi. Tukapiga story tu hapo, nikachukua nguo nikavaa zao, nikakuwa niko sawa. Kumaliza siku 4 nikakuwa boss wangu ameshanilipia ndege na nikatoka, sina chochote, yani niko tu hivyo. Hata nilipofika Nairobi, huko ndio niliomba fare ya kurudi mpaka ya kunifikisha Nakuru. Ukiwa Saudi Arabia, kwanza kama haujavaa abaya, hakuna mtu wote anaweza kuongelesha kwa barabara. Juu hata nilitembea hivyo vyote, watu wenye walikubali kuniongelesha ni maaskari peke yake. Juu hata nikijaribu kusimamisha mtu nimuulize kwa polisi, hakuwa anasimama. Sababu ni hii, haujavaa abaya, umevaa jeans na top tu hivyo. Hauna kitu hiyo kubwa ya juu na haujafunika nywele. Kwanza sasa kwangu karibu sana zangu ni dreads. Zilikuwa zinawachanganya akili. So hakuna mwenye alikuwa anataka kunikaribia. Yeah. Mbona wanaogopa mavazi? Sheria ya huko. Ni sheria ya huko. Lazima ufunike huko nyuma kabisa. Haufai kuonekana huko nyuma. Yeah. Kama umevaa jeans hufai kama mama ya. So kwa hiyo nyumba ulikaa peke yako pekee 4 days? Hakukuwa na mtu ama? No, mapaka peke yake kubwa ambazo zinapiga kelele. Na nyumba haikuwa inaendelea kujengwa? No, haikuwa inaendelea. Hakusi kutoka nimeona mtu uko ndani. Na ukikaa siku ya kwanza usiku na mchana, haukutokea nje siku ya pili uende? Ama uoga bado ilikuwa ina? Nilikuwa na uoga nisipate ndio wanapita ama wananitafuta bado. Yeah. So hata nilipoingia kwa hiyo building nilienda mahali mwisho kabisa. Nikajifungia huko. So mimi after hapo ndio huyu mimi nimefika Nairobi. Sasa turudi kwa nyumba kidogo kabla. Sasa najua sasa unakuja Nairobi. Ndio tuambie sasa baji ilikuwa ya nini? Hizi biduki ulikuwa unapaguza, kwani zilikuwa zinapata uchafu? Ama ni bunduki hawako wanatumia? Ni bunduki tu zimekaa mahali? Ya vumbi na ilikuwa sheria lazima nizipanguze kila siku. Walikuwa wanazitumia? Walikuwa wanazienda nazo? Walikuwa wanaenda nazo kila siku? Si kila siku. Sometimes wanaenda nazo, saa nyingine zinabaki. But ilikuwa lazima, hata saa ile wanaenda kutoka, hata kama ulikuwa umepanguza utapanguza tena. Ya ilikuwa sheria. Hiyo nyumba ulikuwa peke yako ama mlikuwa na mtu mwingine?
mfanyikazi mwingine? Nilikuwa tuseme ni kama nilikuwa peke yangu, sababu kama ni driver alikuwa wa nje, alikuwa tu nje, hakuwa ndani ya compound. Yeah. Wakati uliingia kuna msichana ulikuta akakwambia hapa kuna msichana alienda na hajaipatikana? Yeah, nilikuta msichana wa bosi wangu mwenye anafanyia sasa bosi wangu. Alienda wapi na yeye? Haikujulikana. Sasa maindi zetu zilituambia ni huyu mwenye alikuwa kwa fridge. Yeah. Kitu ingine ukikuwa kwa hiyo nyumba, kuna vitu strange ulikuwa unaona hivi ambayo iko abnormal na hii familia? Yeah, like tuseme mi hata kama nilikaa hizo miezi kadhaa, ni ile nilikuwa nakosa mahali pa kupotelea na unashindwa unapotea uende wapi. Kuna rooms kadhaa kama 2 nilikuwa ninaingia, ukitaka kuosha, ukienda kupanguza kama ni vitu unapata chain. Nini yake ni nyoka kabisa. Nini yake kabisa ni nyoka, but ni chain, but ni nyoka kabisa mpaka kichwa. Yeah. Na hizo unaambiwa usiguze. Hizo vitu usiguze. Upaguze, uzieke hapo. But usichukue, uziache tu hapo. So hata ukifanya kazi kwa ile nyumba uko tu bado na uoga. Nimeona kitu ingine, nimeona jambo ingine kwa hawa watu wanaishi Saudi. Inaweza kuwa maybe utajiri yao inakujaga na kuuza wa Afrika. Yeah. Not all, some. Yeah. Ni kama vile tuko Kenya, kuna watu wazuri na kuna watu wenye si wazuri. Kwa sababu sasa mimi niko na hiyo experience, juu nimeenda kwa nyumba mingi sana zenye hata in fact siwezi hesabu nyumba zenye nimefanya kazi, ni mob. So nimepata watu wazuri, nimepata wabaya, wenye nafanyia hata mwaka. Unasikia kama kuna mwingine nifanyia hata almost 6 years. So kuna watu wabaya na kuna watu wazuri. Na wakati ulikuwa unakaa kwa hiyo nyumba, mlikuwa mnachanganya na wao kukula pamoja? Kama wangu mara mingi walikuwa wanajinunulia food yenye iko ready, but mimi walikuwa wananunua chakula yenye sasa yenye mimi naweza jipikia. So mimi chakula yenye nilikuwa napika ilikuwa yangu peke yangu, si share na mtu. Kama ni kuku ni yangu peke yangu, rice najipikia peke yangu. Kama hao wanataka kupika pia kwa nyumba watajipikia yao peke yao. But wakitaka kunipea kama bado sijapika yangu wananipea, haina shida. But kushare nao as in hao watu kadamasi wengi mnajua hivyo. By the time umeingia kwa nyumba ya Mwarabu hivi, pengine wengine wafanye hivyo, but wengi wao 90% lazima upewe sahani yako, kijiko yako na kikombe yako na glasi yako ya maji. Huwa haushare plates moja na hao. Yeah. Inaweza kuwa watu walikuwa mapolisi wa kawaida ama tu walikuwa watu wa kustua ndio wachukue moyo yako? Pangu mimi naona walikuwa polisi tu, ni polisi ile kabisa, ni mapolisi. Yeah. Kwa hata niki-clean rooms zao, uniforms ni mingi hivyo. Yaani tuseme walikuwa polisi mimi kulingana na mimi pangu. Yeah. Sasa vile ulitoroka ukaenda, hakuna mtu alikufuata mbio kati yao ama huyo mama kuscream? Okay, mimi nilibaki wakisema, mimi nikikimbia ninasikia tu wakisema tali, hiyo ni kusema kuja. Mimi nakataa na ninaendelea na mbio yangu. Sasa yule alinifuata ni huyu driver wetu wa boma. Alikuwa anaitwa Hassan. So mimi aliponifikia huyo ndio niliambia Hassan, ukijaribu kushuka hiyo gari, it is better nijigongeshe gari nikufe, but usinichukue. Ulipata time ya kumwambia hivyo? Yeah. Nilisimama kwa sababu hapo alikuwa peke yake na gari nyingine ya hawa strangers ilikuwa mbali sana kutufikia. So nilisimama tu mara moja nikamwambia ukishuka lazima afadhali nijigongeshe hizi gari zinakuja. Cause ilikuwa ni mahali nilikuwa nakimbia ni kwa highway, sikuwa kwa vichochoro. Yeah, ni kwa highway. So gari zinapitana, unaweza gongwa, ukitaka unaweza gongwa tu. So mimi niliwashtua na hiyo. Ulisema ndani ya hiyo gari kulikuwa na madamu. Ulijua alikuwa anapelekwa wapi? Okay, hiyo nilijua after nimeshafika home. Sasa wewe umeingia deportation na umetoka, unataka kuja hapa Nairobi. Watu wangu, kama kuna swali lingine mngependa kujua zaidi, tuandikieni hapo kwa comments. Alafu sasa pia tutapeana namba yake ya simu.
utaweza kumpigia na umuulize zaidi, kwa sababu stori zingine hapa tunaona Mungu. By the way, hapo naona Mungu. Wewe Mungu mwenye unaomba wewe usiwahi mwachilia. Yaani kifo unaiona hivi, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka unaona mtu akikufa, Mungu anakuguide tu, anakuambia ndia hii barabara. Kuna swali nasikia niko tempted kukuuliza sana, kwa sababu una imagine uko kwa nyumba ambayo haijaisha na unasema kuna mapaka inakaa binadamu. Usiku hakuna stima kwa hiyo nyumba. Ulikuwa unaikaaje? Okay, mimi tuseme hata ni kama nilikuwa nimekubali chochote kinihapenie hapo, but isinihapenie kwa nyumba yenye nilikuwa, ama kupanda kwa ile gari yenye nilikuwa nipande. So mimi tuseme kwa muda mrefu, kwa hizo siku 4 kitu yenye nilifanya sana, niliimba hiyo wimbo inaimbako ni ya Kikuyu, Rere Hagai. Walikuwa Weroine, place haina maji nini. So nilikuwa ninapenda sana hizo siku 4 ni kuimba na kuomba tu. Nilikaa tu ni kama mwenye nimeenda mahali kuomba. Nika-assume ni hivyo. Hizo paka hakuna ilikuongelesha ikakwambia hey you? No, kuguruma tu vibaya ndio zilikuwa zinaguruma. Yeah. Usiku kuna kuwaga na giza huko? Kabisa. Na ulikuwa hapo? Yeah. Nilikaa kwa hiyo giza. Sasa mimi hata kitu shida yangu ilikuwa giza. Shida ilikuwa njaa na kiu ya maji sana, kwa sababu ilikuwa wakati wa sama. So nina sweta huko, sina sweta, but hiyo si shida juu ilikuwa wakati wa sama. So baridi sikuwa na shida nayo. Yeah. Haya, sasa barua yako ilifika aje ukakuja hapa Kenya? So mimi hata nilipoitiwa deportation hiyo jina, nikasikia jina yangu imeitwa, nilipatwa na mshangao, nikauliza kwani wengine huko wameniambia wamaliza 6 months, kuna mwenye aliniambia ako na 1 year hapa. Kumeenda aje mimi hata wiki sijaimaliza hapa Mungu. Kwa nikaanza kusema hii ni maombi yangu ile nilikuwa naomba nikiwa kwa hiyo nyumba saa 6 usiku. Sababu kuna wakati nilikuwa na ugumu sana hiyo nikiwa bado kwa hiyo nyumba, wakati sasa mashida zilinianza. Hiyo time ulikuwa unakuta unatoka tu kwa bafu kuoga, but unakuta watu wote wameshika mapua, unanuka na umetoka kwa bafu. But nikakuja kugundua vile naongea na mabeshte wangu, Kadamas wale wengi kabisa ni wenye lazima uambiwe unanuka. Unaweza kuwa umetoka tu kwa bafu hata hujamaliza kujipanguza maji, but umeambiwa unanuka, watu wamefunga mapua. Hawawezi kukaribia, hawawezi kula karibu na wewe. Haja yao inakuanga tu ukue kama mtumwa, ufanye kazi ya nyumba hivyo. Upande juu, uoshe ceiling, uoshe maukuta, madirisha, nje yao unakuta nje ni kama huu uwanja. Shida yao ikuangi mambo ingine, inakuanga tu ukue ni kama mtumwa huko. Hawananga kazi na binadamu, kwanza hasa Mkenya. Hawananga kazi yetu. Uko deportation sasa. Unataka kukuja Kenya. Ukasikia yako imeitwa, ukasikia jina yako imeitwa after 4 days. Nikashangaa sana juu nimeitwa jina asubuhi, nimeambiwa ninaenda hiyo usiku saa 5 ndio ninaanza safari. Nikafurahi, nikaomba simu. Kumbuka nilikuwa nimeshapiga simu nikasema in case wazazi wangu wakinikosa, so ninajua huku vile wako, hakuna mtu mwenye anashikika, wako tu. Hawanipati online, wanifanye nini. But hiyo siku yenye ilifika mimi nakuja ndio niliomba simu. Nikawapigia simu nikaambia mama msishtuke, mimi niko salama, but sikuambia ninakuja. So nikafurahi, nikajitayarisha, juu hata hakuna kitu kubwa ninafanya. And nikavaa tu nguo zenye nilikuwa nimetoka nazo kwa ile nyumba. And hizi zingine zenye nilikuwa nimesaidiwa, kuna msichana alikuja akilia sana. Hata yeye alikuja bila chochote, bila hata slippers kwa miguu. And sababu masaa yangu ilikuwa imeenda na imefika ya kutoka, sikushinda maswali mingi, kile nilifanya hata mimi nilichukua hizo nguo zenye nilikuwa nimesaidiwa na yeye nikamsaidia aendeleshe. So mimi masaa imefika ya kutoka, and nikatoka nikapelekwa deportation, nikapelekwa airport ya Saudi. Nikahakikisha sana mimi hapo sasa ilikuwa niko macho kabisa, ninataka kujua kabisa ni Kenya ninaenda, juu isikuwe tena bendera imebadilika. So mimi nikafika, although sasa nilikaa niko tu na stress nikiuliza Mungu maswali, hata nikiwa kwa ndege watu wako busy kwa masimu zao, mimi niko tu hivyo, sina chochote, watu wako na mabag, mimi sina hata kanini, hata sijashika kitu yote kwa mkono. So nikauliza Mungu kabisa, nikamuuliza maswali mingi, but nikasema it is better nimeokoa moyo wangu
kuliko ningerudi nikiwa sanduku na nirudi nikiwa nini. So mimi nimefika vizuri airport Nairobi. Hapo si kuogopa juu sasa already niko Kenya yangu. So siogopi mtu wote. Mimi kushuka, nikaanza kufikiria, nikakaa mahali chini, nikafikiria, nikaona tu mtu anapita. Nikamwambia akuje kidogo, nikampeka story kidogo. Na kusikia story yangu alikuwa na 1200 kwa mfuko yake. Akanitolea yote, akanipatia nipate fare kutoka Nairobi mpaka Nakuru. So wakati nimefika Nakuru, nilichukua simu ya my mom, nikaweka line yangu. Hawakujua nakuja? Ya, my mom hawakujua. So tuseme nilifika usiku kwetu, kitu saa 4 usiku. Hata kubisha mlango walidhania ni my brother, huyo mdogo. Na huyo mtoto alikuwa anafikanga so hiyo masaa ndio yake ya kufika. Although hata ameshikwa saa hii yuko jela na alifungwa juzi, ameambiwa atakaa huko 4 years. Shida ilikuwa ni? Alishikwa akienda kuvua samaki. Huko kwetu kuna lake imetoka. So kuna samaki zimetoka. Alikuwa anaenda wanazishika, wanaanza kuuza. So alipata huko na magemu na akafungwa. Pole sana kwa brother yako. Nimepoa. Najua sheria na alifungwa 4 years. Amefungwa na ameambiwa atakaa huko 4 years. Ndio kwa sasa na miezi 2. Na in fact niko na huzuni sana juu amekuwa msaada wangu. Kama nikiingiza mtoto shule, amenishikilia sana kumfanyia shopping. Okay. Yeah. Sijaambia mtu wote kwetu ninakuja, so ilikuwa ni kama surprise. Lakini hii surprise hata mkate ya watoto ndio sina. So mimi kufika, nikabisha mlango, madhi akafikiria tu bado ni kijana wake huyo mdogo anaingia. Mwenye alifungua ni mama. Kufungua, kuniona mimi akashangaa. Akashindwa ni mimi anaona ama ni ghost. Kuona ameshangaa watoto wakatokea hawakuwa wamelala wasichana wangu, hata my dad hakuwa amelala. So walishikwa na mshtuko na kitu ya kwanza kufanya wote nilisikia wamesema asante kwa Mungu. Ile yenye mpaka walishindwa kwanza kunisalimia ni kushtuka. Watoto wangu wakaanza kulia juu walikuwa wamezoea kuongea na mimi kila siku video call, but kwa hizo kama wiki 2 hawajaongea na mimi. So walishtuka sana na kabla wanisalimie walilia kwanza ndio wakakuja kunisalimia. And hiyo usiku yote ilikuwa ni hiyo mambo na hiyo story. Kufikia asubuhi kumekucha, tumekaa tu wamefurahi sasa, tumerudi sawa sisi wote. Kufika asubuhi nilichukua simu ya my mom na nikaweka line yangu ya simu. So namba zote nilikuwa nazo, hata kama singezipata kwa line nilikuwa nazo offered za wale mabosi wangu wa Saudi. So nilichukua simu yangu ya mom, nikapigia bosi wangu huyo nikamuuliza, Abdalla, ni nini hii kubwa nilikufanya ndio utake kutenda vile ulitaka? Sababu after nimefunga mlango yenu, gate yenu, after nimeruka gate yenu ndio mliniambia kwaheri na mlikuwa mmeniambia mnaenda na mimi. But hao watu walibaki kushangaa juu hawakujua mahali nilichukulia passport yangu. Hiyo nayo ilibaki kuwashtua. So hapo akaniambia, wewe tu hiyo kitu yenye unaombanga, na akatuma voice. Hiyo kitu unaombanga hata instead of hata niambie Mungu mwenye naombanga aliita kitu, niendelee kuiomba. Ni kwa sababu mimi hata maiti yangu haikuwa ionekane Kenya. Sikuwa nipatikane kwa hii Kenya. Juu hata msichana mwenye alikuwa kwa gari hatapatikana kwao. Mamake hatamuona, babake hatamuona na watawaimsikia. So mimi hiyo siku yenye alichukua simu, akaniambia hiyo siku yenye nimechukua simu hivi ndio ilikuwa siku yako ya kuongea mpaka na simu. So yeah, hiyo ndio story yangu ya Saudi Arabia. And nirudi nyuma tu kidogo. Ile mahali kwa ile pa badge, kuna mahali nilisema ule mama alikuwa na badge. Nilipomuuliza yeye ni nani, alinidanganya yeye ni government of Saudi, but mimi kuangalia badge nikaona ni kama ni kitu tu aliokota akaweka kwa nini, kwa sababu haikuwa na words zozote, ilikuwa imefutika. So hapo nikajua hapa kuna danger, kuna government wowote yako hapa. So nikaambiwa ikiwa ningeingia hiyo gari yangu ilikuwa ishi hapo.
So mimi sikuwa niwaionekana tena kwa hii Kenya. Hii story ninapeanga hata mama yangu juu, hata babangu, sababu hasa my mom ni mtu wa ulcers na pressures. So siwezi mpea mambo ya nini, uchungu sana mzazi kusikia mtoto wake kile amepitia, ni uchungu zaidi. Ikiwa kama sahi mtoto wake ameshikwa na haiziweza kwenda kumuona, sababu anaona akifika huko atarudi pengine akiwa mbaya yeye mwenyewe. So amejikaza tu home, ni maombi tu. Ako hivyo, ndio sababu sikutoa story kwake. So mimi nilirudi bila chochote, pesa yangu ikabaki kwa ile bag, na hao watu hata kabla utoke hivi wanasemanga wakusearch. So mimi sikusachiwa, kile huo mama mgeni alinifanya, aliniguza tu akakumbuka pesa ziko kwa bag. Nikijiambia hivyo akakumbuka kila kitu iko kwa bag yangu. So mimi nilirudi bila chochote, na hata sasa niko tu hivyo. Hata nimekuwa na maswali mingi, kwani ni kuniroga waliniroga. Ninajaribu kutafuta kazi, kuapply kazi, hakuna mahali ninapata. Mimi ni mmoja wa wale wanasema vile shule zinaongezewa hakuna kufunguliwa. Nilikuwa mmoja wa mzazi mwenye ni kama anafurahi, but kwa roho yangu ninasikia uchungu. Kuona hata mtoto angefungua shule, sina school fees, sina chochote. So nilikuwa ni kama ninafurahi. Kwa hiyo bado ni uchungu, sababu kuna wale wanapitia mazito. Kuna watu wanapoteza watu wao kupitia hii mafuriko. So mimi sasa ile ninafurahishwa ni ati watoto wafungui shule. So ukiona wale wengine nyumbani wanaona sio mimi mwenye makosa. Na hata saa hii sababu Monday inaendwa shule, siko sawa kabisa. Ninashindwa nitaanzia wapi. Bosi yako alikupigia simu akakwambia, na namba yake bado uko nayo? No, sina, sababu hata hiyo line sasa nilimalizana naye. Hiyo voice uko nayo? Vile walini block, hiyo tukamaliza hivyo. Walikublock after kukwambia hivyo? Yeah, walini block. Mwenye niko na yeye namba yake ni sister yake tu mmoja peke yake. Ukiwa Saudi, although mtu haezi jua mambo ya Mungu vile huwaka, na mlikuwa na group, haukuwa nawaambia vile zile mambo unaona kwa hiyo nyumba? Si kutoka nimejifanya nimeona vitu mbaya. Nilikuwa tunajifanya niko sawa. Kujipea nguvu. And that's why unaona wasichana makadama swa tunajiita team strong. So tunajifanya kuwa strong. Kwa chochote kile tunapitia. Kuna tu ukajua uko kwenu. Niko Kenya, hata kusimamisha tu mtu kumuomba akanisaidia. But nilipokuwa Saudi siku 4 niko tu hapo, kutoka na barabara hakuna mwenye anakuongelesha, uko kwa danger, but haupati mtu wa kuongelesha. Ukiongelesha anakuwa sio mtu. Okay. Majina yangu naitwa Elizabeth Njoki Githumbi. Namba yangu ya simu ni 0713 30 06 39. Nitarudia tena. Majina yangu ni Elizabeth Njoki Githumbi from Nakuru. 0713 30 06 39. Asante. Ungetaka kurudi Gulf? Yeah, but sababu ya yale napitia. Sababu siwezi kubali watoto wangu wafike class 8 kama vile mimi nilifika. Unasikia after yeye experience all those things, still anataka kuenda mahali kifo kilimwangalia hivi. Habari zenyu tena. Nashukuru sana kwa vile mmesikiza story yangu. Ujue mimi nikiwa hapa hata before niende nilikuwa ninasikia vizuri, watu wanapigwa, watu wanavunjwa miguu kwa na mabosi, but still ninajipanga vizuri na bado ninaenda. Nilisikia mambo mingi sana na hata ndio niende. Kuna msichana wa kwetu alikuwa ameshakufa, na niye kuwekwa na njaa, kupigwa, na alizikwa tu nikisikianga hizo story, but still nilienda. But hii yote nilikuwa naenda na ndiposa niinue familia yangu. So ningetaka kusema hivi. Okay, nimepeana hii story vizuri. Kunaweza kuwa msichana na travel leo ama kesho ama asha travel. Na uko kwa hiyo nyumba, iko na Abdara, Arua, Buthaina, Taruf, Kared na Johara. Jichunge sana kwa hiyo nyumba. And kama uko huko, in case ukapata tu time ya kuruka tu, Kioraruga, ujitoe tu mapema, utafute njia ujitoe. Hata kama watafungua gate ni kuenda wanaenda, na wewe chomoka na hiyo gate kama imefunguliwa. Sababu
si nyumba mzuri. Kwa hiyo nyumba wanaweka mtu amekufa. So na walisema huwa hawakai na msichana, wanarudisha akiwa sawa. So hizo ni maneno zilitoka kwa mdomo wa bosi wangu. Yeye akishaandika Mkenya, hasa Mkenya, huwa harudi nyumbani. Hizo ni maneno walitamka. Bwana Taimungu saa ile alijua, aliniambia alikuwa ameniuza pesa mingi sana kwa hao watu. Alikuwa ameniuza pesa mingi sana yenye ingetosha yeye kununua msichana mwingine Kenya na bado ajilipe, ako na pesa ya kila kitu. So kwa ufupi ni ati mimi nilikuwa nimeshapigwa bei na akalipwa. So unasikia nilikuwa nimetoka nje ya gate. So kazi yake ni ukienda kumaliza contract, anakuuza pesa mingi, ananunua msichana mwingine na anabaki na pesa zingine. So yeye hanunuangi ati arudingi kwa mfuko wake kutoa pesa ya kununua msichana, huwa ananunua na pesa ya msichana mwenye ameandika. So unaweza kuwa huko ama pengine huko ndio utaangukia. Please, nishatoa hii story, umeisikia, be careful. So nimeshukuru sana kwa nyinyi ambayo mmesikiza hii story yangu. Si story za jaba, ni mimi mwenyewe nimezi experience na nimezipitia. Kukaa njaa siku 4 ni kitu nimeona hivi, na ni mimi mwenyewe. Kiu mimi mwenyewe, siku 4 mwanamke bila kuoga, mimi mwenyewe. So unaweza kuwa uko mahali pale, unaweza kuwa ukihitaji mtu wa kazi, ama uko na usaidizi wowote unaweza nisaidia. Nitashukuru sana. Niko na wasichana 2 ambao wanahitaji kusoma na wako na haja sana ya masomo, si wale wa kufusiwa. Ni ile tu ukosefu wangu. Nitashukuru sana nikipata usaidizi wenu. Mbarikiwe.